Makofi jameni, makofi jameni. Makofi better than that to the glory of God. Thank you so much. Hata vile umekuja na furahia. Simama hapa uendele. Dakika kumi ama vile roho atakuongoza. Thank you. Thank you very much. Muri agado maima hiyo. Mutike geithie wega oguo. Ni muri akenu. Ni muyumireirie. Mwina thayo. Mwina hinya ngoro. Bado ngai no wakwihokeka. Bado ari ogeteini. No ngai witu. No tuguthira mbere kumwetekia. Ngai amurathime. Reverend Lucy, mimi nashukuru sana kazi yako. I have no words, my sister. Watu wa Maimahi, this lady seated here is a great woman and a woman of a great heart. Lucy, before I speak, because I'll take very few minutes, allow me, Honorable CS, na delegation yako. Kwanza, siku anajua nitakukuta. And I'm honored to find you here. Even the Madam ACC and the rest of the administrative team that is here now, wakubwa wa polisi. All the protocols observed. I was not ready very much, Reverend Wagujiri, for the protocol because you didn't alert me. So hiyo nikivuja protocol munisamehe tu. Na mjue sisi tunakuwaga na shida. Moja, tumezoea kuongea bila kuulizwa maswali. We always enjoy the platform. Ewe mtatuvumilia tu na Madam CS, I will not take much of your time because I know you have a busy day. Allow me na mnikubalie wazazi wangu, dada zangu, mama zetu na watoto wetu. Niongelele kidogo kuhusu huyu mama. Tena niongee kwa mambo ya kwenyu. I am only capitalizing on two things. One, Lucy Wagujiri, we mudo wa magegania. Na tondu nijue maithori maku makoragwo hakuhi ndukarire. Please, umuthi ndukarire. Nijue na ninguwi. Na nijue ira twaria nawe ni uraririre. Tondu nie ndirari njuke guku Friday. Mwariria na rugeo hanini. Ndirari ngoka guku Friday. Tondu ria mwageire na mathina maya. Nie ndiari kuo kimeciria. Ndacakayaga mami witu. Mutungatiri hamwe na timu iwe ngi makinjira ngome na njeherere wira huruke. Haria ndirokirire. Nie ndakorira ndu I was just shocked. Gaje kuona YouTube, my mind started coming back. I could not understand ni nini naendelea. Nikaona my sister akilia. Ndio nikauliza what's going on. Nikabua there was a flood in my mayo. Nikauliza watu wako wapi? Geremea dhukuru nara geme PBB. Nikauliza alafu shule sikifunguliwa agojiri. Efa genao. Nia galiwa ugai. Uthiyaga atia. Na niye tonudiko na besha nige. Na dewa idi. Ona koto hujega priest tulitulia idi. Nye besha nige andra nkorona siyo heyago nwa goji. Weto tiga na ine mehuko gainya mute idete neyo nile ido kaferega akwa. Nehede de atenga tengela na nengoko kinyira uho. Era muna ojoko oke. Geririkana this lady. Nie mwenyewe tiga inyue. Uri anajika. Miaka eiga nona medhiru dare roraya. Mission yaki makiria mamwe. De Amerika na gotiare dimochi na gotiare keno email. Gero mwana wako aneyara wara. Nadie kana mutu ugatilini ulirikana ka. De Amerika. Kodo kutako Atlanta, Georgia. Mwana kero wara nage Converse. Nage Tweka. No, komile one of the highest hospitals in Nairobi, Gertrude. Ya wakwe wiki. Na derora ya nadi genyi tika na adhimu. Oyo tihede ya ministry ya mdo madhina na menyamaru. Nye deo mwabere ya anyumu nyamaru. O kiri ya kiwa ya mwana. Magetwara Gertrude ya gekoma. Agesho kaneleri ya domo kawawe itaguo. Hii hoteli kokoja pale nyuma ya. Nyuma ya moto ya huku kwa moto. Mambo haka ya. Akakusanya watu hapo and there is funds na todo hado hakoja tena la gime na dora mbore mojoke dehe bill da korire mutugateri mujiristu so agojiri have cleared the bill for me. Appreciate her for me. Rerea fofo wa hurokire
ndaumire na ikuru thie mathiko na nie ndathire mathiko ota ma mundu ungiore ukithie twari kia guthikana wetuka famire no guthiri maine ni hanini ngetua kuma ngimuona numireire na ni mathiko nyuma ena bahasa nikenda mwana ni murathime akiginyere ni nge bahasa maundu maria ingitara haha ndemwere ti mutumia oyo kanitha wa priest wa breria 203 priesthood fellowship church niwe muhunjia wa mbere wahorire injili gukihonoka andu 26 kanitha theini the very first evangelist that is 203 tumekuwa safari na yeye and I really know what she has done and what she can do when the PBB was started here dia hotire gukorwo hamwe na inywe as I have showed you dire doka PBB rege na rere kurakinyireire atari no nginya goko goko oge koyo na haha mureke juga na gikoyo tondu gikoyo kiaone kiagithina mugarata ithia mugikoyo na ndo itungoda tunyitire roho ati ni turona nirie tu twenda inema na gitumige agoka jukire kuonania ona ni jukire kure ando aitu na njira ando aitu muyumie hi na ngore mutumio yo witu ni kuambia musikasirike musikose kukua vile mlikuwa mbele hiyo because your God will remain your God. Amen. And blessed is the one who is troubled by God. Amen. Than the other one who is troubled by the devil. Amen. If you are troubled by God, you are okay. Because kama amekuletea shida, Biblia inasema ati mikono yake inajua kujeruhi na pia yeye anajua kushona. Atendo wewe mtuia na wewe ukagaga tuma. Ado maema hiyo ogwo kai aramwekire. Osho ni muthuri mokoro muno gai ni muthuri wa tene muno ekite maike asinire sodomu auririe brake ni nando na ikaje ihigore mwe ai kirie kumokere more mwe tu mukiro ogwe muri uragera hau na wa muthuri osho na we ogoshoka kokwa muhe kimera muthuri osho na we kumuthomitheria ciana ego tumando kuma miana na miana tawu atumete mutumio gwitwa wa kunjiri na muthuri wake buti mutungatiri kunjiri na taiko na thirikari ono gu murona CSE haha ngai osho arenda kumuonia ndio ngai ati niwe wikiranaga kuraro na niwe utihanagia so God has hated you. God has injured us. Lakini muda usio mrefu, the Bible says at the fullness of time. Ihinda rya kinya. Yeto tikiuga ihinda rya kinya. Ihinda rya tuma maudu. Ode magirire. Arutire mwemo mwono na mwono na mwono. Ode kura mire. Ogevama yufu ya toa dhoma ikomina idana tikomina mwono ya toa muhari wa toa dire utodo wa mahinda. Era uga atelele. Nani owe ni agakono kie kuri mathina matadatu ona mogwati mogwaja ni undu wa gocuare twari ate ni ngi ni omwetu amuhonoketie ona ni meri tondu mwaciarirwo na aciari nyumatie kura makimuciara na mwaciarirwo na mutie kura mugiciara ngai ucio ni we mutuirie ona ihiga riu riake na mai makere we ni we uyu aramatwarire ku tondu makire kie kuhitu kamathire ku no we maigetwo ha no we maigire ha no we hihi ni kie atuhonokagia hari kio kwa kwa mwako wa shaitani urare handu niguo athia kuhoria eto koko mairare handu na gukuruku eto mai magu maragithira na kuhure okimya takana kwa kwa mbega twika uru mono era horira na mai mau to matikira iria ara na ifacha tukua marathire na gotira oye meha mai maciore mari ore kai ara kire na mo era ikai no wega eto ndwe kago au nega theki o atena ni akamuhonokia kuri mugwati matandatu ona ni mugwata kwogo tutikorakara na ndiramwereri ugwa ndo aitu hakuna kuchukia Mungu hakuna watoto kukataa shule na ni tukile tondu mutungati na njerire ukawa thaithere ciana kuja tu ngero watoto wa shule njuno jwa ngine wanakataa na wengine sad school na wengine nasikia Mungu si mzuri na I want to tell you even madam, I thank God that madam as cabinet secretary who is here is a mother. Kwa hivyo ataongea na watoto. Madam ukikuja hapa ongea na watoto because they are feeling discouraged. Some don't want to go back to school. And I'm happy you are a mother. And once a mother, always a mother.
24 hours. Na afuwa ikuwa na SEC, Naivasha, ni mama. Tutasimama na nyinyi wa mama, wangojiri ni mama. Kwa hivyo hawa mama tuko sawa. Tuko sawa. Tutaongea na hawa watoto hata kama ni one on one. To make sure wamekubali kurudi shule. Na nyinyi wazazi mukubali hili tendeka. And God will pay. Gaya tumaga ituma ikari ya hido. Kaso kaka wana ni gari ha. Nini ni gari ha. Miakere yu shanyu shari wana itono. Na siuruta. The payback time is that. Maema yu tusema amen. Maema yu tusema hallelujah. PBB tusema amen. PBB tusema hallelujah. Sisi tuma, we believe in God. Diyo ni marizie. Reverend Wangojiri, I will do James chapter 1 verse number 2 to 4. And I read, count it all joy. I don't know how to put it in Kiswahili. May God help us. Count it all joy. Sabuni yote furaha. Na muraji kura. Ate tuwaga imodo mwaza. Negeke no. Todore. Toho kiugate adoitona mwazenyo alamodo alahika. Kore ogeoro. Heni. Gari heto kanagogua. Emoena mahoa nera yomu hikuito tuwa magedo. Na yo gena begega. Begega na murigota na mufagewega. Brane juhu. Gekovia kia motu wane kego ile. Taiti yesu heta ginyaja todo. Nikuro kota niya. Itako begega. Na kemu hikia kuiru mazadoko mena mufago. Mahitu kanagajira. Toge kati ya ile. Uto kiate. Nyamo ili ya ili kakana hahamara rivare. Siri kaka inyamu tagiri igere. Emweka nyitu wane kengani. Isi geikaro na kama ya wajeri. Wanyitu tuweke atia. Isi geikari igatu. Oh, hewa hake nyitu tuweke atia rinu. So, hewa tuweke atia. Tone wala kini hawa mama nage vitu tine na oze eno ori. Tuweke atia. Amwa matiri mesie nezi na maere. Tuweke atia. Edu tu count all joy. Tuga mwazenyo lako hika kwa nagu wa koke kwa urago. Mwazenyo lako mtumia kwa dagitare. Gaza higo wa kila dagitare. Daivya jiare kamwe tu. Daivya tu jiare kamwe. Kono kwe kwa dagitare ya murafuga kabisa na utupe kufuri. Tupe funguo. Tigana kage dagitare higani ya hadu hau huyo. Na otesabi hatikana higo ke. Na ogele na dagitare gai onoge kwa mudu moko. Kwa mwana nare jiare mami. Mauduma mere matuara naga odo. Ili yako kukurari onye matotelu nitu kure sabasi hana anyama. Weko doko geni hede motu gatiri ya lauga. Reune togo vye iri maine. Nehage andu alamara tongoro ya mwiri. Hedo oe na ini ya irio. Kore ya gemera ini ya kuga. Muro na mwiri mudhiyote uguo. Muraji yo uona mwiri kwa soku. Uko nana ini yona. Yono ege ya kuga. Gai manewe. Manewe. Gui. Gui. O hedo hewe. Gui. Hano kiyo lauga. Hano kiyo lauga. Leunao kisi muhiki. The same day. Ako ya katiniwe kakabia mwa. Na mwa na kewa haitu tino na shokira mwa. Hedeo kuri mudu ili maini ateteri. Mautugiri katia. Niguda murituwe kiatia. We should count it. Oh! Ogwa nagwa mutuka teri. Motomuwa. Mother Ruja kufu. Arato tide kereria. Anakewa gwari na ravara dirusi. Mother kutide kurira. You have cried for these people. You have cried for me. There are tori through counseling. Dr. Sharago Aranyonia. Arajira nwe wago jiri. Dira mura my sister. Nwe yagi kuhawera mosha reine. Diwe. Akajira tuthi ka video waka. Nikaono menishika unaria na mimi. Na watoto wangu. I didn't know that part. I didn't see you. I didn't. Nimekuona kwa YouTube. I was not me. I na vinyori nishika. Na vinyori ria na mimi. Re uje kiatia. Uge kiatia na hai. Yetiyo ni ita tuorere. Choke tuki kutoku ekate ya reu. Eh, jira hii, tufanya nini sasa? Onatua menanari, arafu. Eh, awata wagojiri nikimuchukia, nimuchukia, arafu. Nikichukia hawa viongosi, arafu. Wara wamechaguriwa wakichukiana, arafu. Where are we heading to? We should be one. Na rorere roro wage kodo murio domwe. Na oki nyato tuwaga maudomode mega. Na tuedana na tuedia tukateli ya ito. Totmata abure muno, na tubrabure tugateria, tugata ito age dhirikari, onarama dhuragona kura. Tuwaga ogu nitu
omenye andu aya ngi othe na ithu ni tuhitagia ni kwita ruriri tugatu ya ngiti nduriri aya ngiti ati ruriri ruriri ona aya ngi ni andu na tumahelia nya twahikwa na ithu tugathi tukanyarara uria wahikirie mami na nginya ithu tutire turi au ungihikwa na nyuka ucio wakora niwe thoguo tona nduĩ nyukwa mari na uhoro wa kwanjia kumenaga atungati kana atongoria bururi no ihinda o ihinda turenda mutungatiri mwerũ turenda munene mwerũ turenda DP mwerũ turenda MP mwerũ andu aitũ gutinda tugietha atongoria erũ no ta gwĩkĩra ndawa ĩyo tambĩte what we do is to love what we have and appreciate what we have and we count it all joy hata sisi tutengeneza mababa kiroho wa kisiasa mama wa kiroho mama wa kisiasa na tuikare nao ni mwanada wa ngũnjiri ũngĩ na tutuikare nao count it all I finish I don't know wa ngũnjiri when I will be doing my presentation but I say when you meet trials for various kinds for you know that testing of your faith produces steadfastness. You become strong. So spiritually and politically, we will be very strong. Academically, we should be very strong. Facing forward, we should be very strong. And we should be united as Kikuyu Nation, as a nation, as a Kenya, at large. So come to joy. Number four, and let steadfastness have its full effect, that you may be effected, you may be perfected, you completely, lacking nothing. Ate kukotuka urumio guwari, kumukira gyo shaba, nige la mola akoro mukinya neire, hatare kebe mugiaga. Kwa guwado ito, maodomaya, matioketa mago tomato chariji kanida, matioketa mago tomato mene gai, kanate tia ito. Kanato gori to agethi atha matikita gututuma to become more strong. Naona madam ananisukuma niachie hapo because of the time. Nimekwenda ngoka rigi. Nimekuthira mbere gutwenda. Nimekwenda tungatiri. Nimekwenda tongori to thirikari. Nimekwenda ngai. No mugithira mbere kuhonoka. No mugithira mbere kuthomithia ciana. Ego ciara. Ona kuo. Ngai amurathime. Ndĩ haha na niĩ ndĩrerire ruci tondũ niĩ ndiahotire kũmũrehera irio na ndiahotire kũmũrehera nguo twana tũu twanyu tũracoka thukuru niĩ nĩmo ndĩmũreheire mabuku mũhe ciana mũhecimua Reverend wa ngũnjiri watua kwamũkĩra indo tondũ I may not come back here Madam CS mimi nilileta vitabu na nimeletea huyu mama mchungaji ndio watoto wale wanarudi shule mtu asikose mahali anaweza andika na wewe kuletea tulamu sawa Lucy evangelist Lucy today you will receive from me tulamu na tufenjo na tulafa na tunyoi hiyo madam tunyoi tulafa na tulamu na tufenjo mimi nimeleta vitabu tu as my small gift adamura niko na ido nyingi na kanitha witu timunene ndio taidhagio ni Lucy evangelist wa ngũnjiri newe dona wa kanitha witu kwa niye doka kusokia kukura thegyo da kura hera mafuku giri mogu waja na magana mogu waja ugaeri ya duaya mafuku giri mogu waja na magana mogu waja utumi wa mwaku ya meri matato si anisho kashuku na mwetikina mwema na wala hayu nimesema niye darehe mafuku giri mogu waja na magana mogu waja tukadhi ya kani za hapu istudu waga mai Ugamai simameni watu wa priesthood. Wow. Ah, wote ni priesthood. Ah, ni priesthood wazee. Tegirishi gana. Girimo kuwaja. Gana gedheri. Mavitabu, matabu. Tumereta matabu. Elfu saba na mia saba. Amazing. Na tunatulamu tudogo na tulava na tunyoi na tubailo na tufeto. Lakini hizo nyingine hiyo kujaza vitabu tulamu Madam CS atajaza ni mama. Na Madam Reverend hapa kule atatoa hiyo kile. Niwe ndio nimeleta mashakaya na nimewaambia mfuko yangu haiko sawa. Deidaji wa Mungu. Ona ni moyo wao deidaji. Kirema ame. So they know. Na vile gani ha?
na andå online na arogereri na thukuru ä hoote na maätagwo school na gethima tiri nä o marandeithirie na kanitha wa thathuri aya å kå rehera mabuku mau ndä rauga ndigå ka kwamba kambä ngä tondå hatirä kä ndå tå racindana ä yo wambire nä ka tondå tutirä kä ndå tå tatirä kä ndå tå racindana na gå tirä gåtwa tå retha ngai akå rathime kå heciaa this a gift kiheo kia ngai niguo ati tutiri kindu turacindana madam cs with all what he has brought ni kwa sababu you know we are together and a preacher is a preacher different churches different ministries but we are doing the same thing gutiri bara niguo so